Babe, sasa unaona Facebook yangu venye nilikuwa nakwambia. Unaona venye niko na friends wengi. 5,000 friends. Sasa wewe niambie hao friends wakianza kunichangia pesa, nitakuwa na pesa mingi sana. Nakwambianga mimi ndo pesa. If you see me, you see a wog. Mrembo. Eh, mrembo ni aje ebu. Ebu kuja kiasi. Wewe bro ni nini? Naomba unijenge namba. Simiane manze. Hizi ni gani? I don't want peace. Kiasi. I want problems always. Wewe bro. Nataka nikulime nini? Au mesawe ni mwizi, nataka ajue. Kichana mimi nitakulima. Sasa mwizi nini anatokea hapa? Sawa. Kwa hivyo acha nifanye mambo yangu, sawa? Yeah, Babe, umpatie tu yeye anakuanga mtu mzuri. Ashai niokolea siku moja, mpatie tu. Unajua mrembo, sema kweli umeweza. Wewe mwanamke mrembo ufai kukaa na kile kinyangarika. Wewe jenge namba yako tutaongea. Nasikia? Nasikia nimemsaidia hata mattress analia mimi nilimsaidia. Sijie namba tutaongea me. Sijie namba. It is what it is. Ah, nimeshukuru. Siacha tutabonga basi. Sawa. Ah, kaki. Chekiane. Reset you. Are mumu man. Ni bebu nimempatia tu namba. Lakini sio ndio nimesema nimpe. Si hata ungekata kidogo. Sinyampe ukweli. A group of people were bribed with money. Ndo wana nakupendaga. Hata mimi. Unaona bebu akiniambia ati nichague between wewe na kuenda US. Yani nimesikia baya, nimempea wrong number. Ebu acha nijaribu. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Eish. Namba kinya pawa ya KPLC. Na hisi mwenye mepana. Sapa tunachezeana, sindio? Aso ndo, weka kaki. Weka namba. Nipe namba yake. Allah. Allah. Yaribiku, ndaka yaribiku. Kaki. Na kuongelesha. Buda, fanya raka. Jesus. Weka namba. It is very shameful for you to accept that. We don't want to fight. We don't want to kill each other. Fanya raka. Ndio hiyo. Tena kwa alafu umenidanganya. This man. Na sura yako ndogo kama mangi. Tutaongea na nikupigia. Make sure receive my call. Sawa. Eh. Wewe sura yako ndogo hiyo kama manki changa hiyo. Usinitazame nitakuchafua. Babe, bado nakupenda.